Na mtazamaji wa Gospel Voice TV katika jina la Yesu, na niko na imani ya kwamba siku ya leo Bwana amekuweka uhai ndio tuweze kushiriki neno lake, na ya kwamba yale maneno ambayo tutakayoyaongea itakuwa ya faida katika maisha yako. Ninaitwa Reverend Raphael Maina. Mimi ni mchungaji kwa Christian Foundation Fellowship CFF katika mji wa Meru, mahali panaitwa Makutano, na pande hii Yesu anatawala. Nataka kwa hizi dakika kidogo ambayo Bwana ametupatia tuweze kushiriki neno lake, na ninataka niongee kuhusu maroho ambayo mwanadamu anafaa kuyaelewa, spirits ambazo mwanadamu anafaa kuzielewa. Na tuombe ndio tuweze kuingia kwa neno. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa wingi wako na fadhili zako na ukuu wako maishani, unatawala na kutamaraki. Ninatangaza ushindi wa msalaba. Ninaomba ya kwamba unitumie kama shombo, ya kwamba yale maneno nitakayoyaongea itakuwa ya faida kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Ni vizuri nikwambie maneno haya. Mwanadamu ameumbwa akiwa nyumba ya kubeba maroho. Mwanadamu ni nyumba ya kubeba roho ama maroho. Ndipo mwandishi wa kitabu cha Wakorintho anasema, kwani hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu ya roho? Kwani hamjui miili yenu ni hekalu ya roho, meaning ya kwamba wewe umeumbwa uweze kubeba maroho. Na reality ni hii, na ya kwamba pasipokuwa na roho ndani ya mwanadamu, kuna mambo mengi hautayafahamu. Maana roho ndio huwa anawezesha mwanadamu kufahamu mambo. Roho ndio huwa anawezesha mwanadamu kufanya mambo. Roho ndio huwa anawezesha mwanadamu kufanya vitu ambazo zinakaa extraordinary, ambazo sio vitu za kawaida. Na mahali popote roho wako, vitu huwa zinabadilika. Na maandiko inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 11, anasema, for we know a person's thoughts, for who knows a person's thought except their own spirit within them. Ati ni nani anaweza jua mawazo ya mwanadamu isipokuwa yule roho ambaye anakaa ndani ya huyo mtu? Nani anaweza jua mawazo ya mwanadamu isipokuwa yule roho anakaa ndani ya huyo mtu? Na maandiko inasema ya kwamba tuweze kuwa tunajielewa, ya kwamba tuweze kuwa watu wanakaa na roho wa Mungu. Na ukweli ni ya kwamba usipokuwa na roho ya Mungu ambayo ni Holy Spirit, maroho mengine ya kwamba itakuingia. Story inapeana kwa Biblia ya kwamba the madman of Gadaris, ama yule mtu mwendawazimu, alikuwa ametoka Gandara, na maandiko inasema ya kwamba alikuwa na maroho mingi. Na hata Yesu siku moja alimuuliza ya kwamba mko wangapi hapo ndani ya huyo mwanadamu? Na maroho iliyoongea ilisema ya kwamba sisi tuko wengi kiwango cha kwamba tuko kama kijiji, tuko kama mji ndani ya huyo mtu. Na kwa sababu ya ile maroho ilikuwa ndani ya huyo mtu, Biblia inasema huyo mtu hakuwa anakaa na watu, alikuwa anakaa makaburini. Na sio hiyo tu, Biblia inasema huyo mtu alikuwa violent. Kwa hivyo unapoona katika maisha yako uko na mtu anapenda kukaa peke yake, let me tell you, kuna roho iko ndani ya huyo mtu. Hakuna vile mwanadamu ameumbwa ama unafurahia ukikaa peke yako. Mtu huwa anafurahia akiwa ndani ya watu ama akiwa katikati ya watu. Na this man ambaye anaitwa madman of Gadaris, ama mtu ambaye alikuwa na wazimu, ametoka mji wa Gadara, maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya zile roho zilizokuwa ndani yake, kuna tabia huyo mtu alikuwa nayo. Na tabia moja ni ya kwamba anapenda kukaa kwa makaburi. Makaburi si mahali pazuri pa mtu kukaa, lakini kwa sababu ya ile roho ilikuwa imemuingia, huyo mtu alikuwa anapenda kukaa kwa makaburi. Na jambo lingine ambalo ningependa kusema kuhusiana na hiyo roho ilikuwa ndani ya huyo mtu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa anapenda kujikatakata. Kwa hivyo unapoona mtu anapenda ushungu ama kufanya mambo ya ushungu ama kuweka watu ushungu, mnakorofishana kidogo, unakuta ile maneno amekuweka paka unashindwa ni hii tu ama kuna jambo lingine. Maana amekuweka maneno, ameongea maneno ya ushungu, amekuweka ushungu kwa moyo. Ni roho iliyoko ndani ya mtu. Roho husababisha mtu aweke watu wengine ushungu. Na Biblia inazidi kuelezea kwamba huyo mwanadamu ama huyo mwanaume
alikuwa na jambo lingine ndani yake, ya kwamba alikuwa anapiga watu waliokuwa wanapitia hiyo barabara. Unapoona mtu amekuwa violent, ni roho iko ndani yake. Na kwa hivyo ni vizuri tukae tukiobeana, ni vizuri ukae ukiombea wale watu unakaa na wao, maana usipowaombea, reality ni ya kwamba wataigiwa na maroho ambayo ita affect maisha yako katika njia moja ama njia ingine. Na kwa hivyo, na Yesu alisema ya kwamba, akiambia wanafunzi, anawaambia msitoke Jerusalem, kuna msaada mnatumiwa, na huyo msaada ni gift ambayo baba yetu anapeana, na hiyo gift ni roho. Kwa sababu gani? Anawaambia, ninawapea this command. Matendo ya Mitume 1:4, I give you this command. Ninawaamulisha, sio kuwapembeleza wala kuwaomba, msitoke Jerusalem kama hamjapata hiyo kipawa cha roho. Kwa sababu gani? Usipoigiwa na huyo roho, ama mkienda huko kufanya kazi mkiwa bila huyo roho, reality ni hii, katika maisha mnapata vitu ama mtapata vitu hamtaweza kuhandle, na mkishindwa kuhandle mtaishi maisha defeated, na ni kwa sababu ya ile roho iliyoko ndani yenu. Na kwa ajili ya hiyo ni vizuri tukue makini, tuweze kujiuliza, na mimi ninakaaga na roho gani, ama ni roho gani ananitawala? Nimesema hivi, ukikuta mtu anapenda kukaa peke yake, inaitwa isolation. Huyo mtu sio roho wa Mungu ako naye. Ukikuta mtu anataka mambo ya ushungu, kuweka watu ushungu, kujikatakata, huyo roho si roho wa Mungu. Nimekutana na msichana mmoja ambaye ni mwanafunzi wa Polytechnic, na nikamkuta kwa mikono yake ako na alama kwa mkono. Nikamuuliza, hizi alama ni za nini? Akaniambia, mimi ninahisi kujiweka ushugu, kwa hivyo hii ni ya kujikata, nimejikata na kisu mara 2. Mtu amejikata na kisu mara 2. Nikamuuliza ni nini inasababisha? Akaniambia, ni kitu kinanifikianga, ninakuta ya kwamba najiweka ushungu. Akaniambia, hata kwa huu mwili huku kwa bavu nimejikata na wembe. Sasa roho ya kufanya mtu ajikatakate na wembe, na akijikata ndio anasikia vizuri, ndio anasikia kwamba sasa amekuwa relieved. Hiyo roho si ya Mungu. Roho ya Mungu haipendi kuona ushungu, haipendi kuweka watu kwa ushungu. Roho wa Mungu hawezi ruhusu hiyo. Na kwa hivyo unapoona ya kwamba mtu anasukumia mwingine jera, unaweka mtu jera, na si makosa amefanya, na unamsukumia because you have power or maybe you have money, ile roho iko ndani yako si roho ya Mungu. Roho wa Mungu anakuaga na huruma mingi. Biblia inasema Yesu alipofika Jerusalem alilia machozi, akahurumia wana wa Israeli, akasema wanakaa kama kodoo hazina mshugaji. Roho wa Mungu ako hivyo. Na hata ndipo unakuta maandiko inasema ya kwamba siku ya mwisho, ama siku ile ya dunia itakuwa inahukumiwa, rehema the mercy will prevail. Rehema zitakuwa mingi, zitazidisha. Kwa nini Mungu aweke rehema hiyo siku ya mwisho? Ndio aweze kuokolea watu. Na unapoelewa hivi, basi unafaa kuelewa Mungu ya kwamba ni Mungu mwenye upole, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye rehema, na kwa hivyo roho wake anajaaga na hizo vitu. Roho wa Bwana huhurumia watu, lakini maroho mengine inaigiaga watu, inasababisha watu wakuwe na tabia ambazo hazieleweki. Na nataka tuangalie mtu mmoja ama watu wawili kama muda utaturuhusu, watu ambao walikuwa na roho katika maisha, ambao ni roho ya mtu ambaye anaitwa Diotrephes. Nataka tuangalie hiyo roho ambayo imeandikwa kitabu cha Third Letter of John and chapter 9 and verse 9. Third Letter of John and verse 9, na tutasoma kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Diotrephes. Maandiko inasema hivi, Yohana, Third Letter of John ni barua ya 3 ya Yohana, mstari wa 9 anasema hivi, I wrote to the church, but Diotrephes who loves to be first will not welcome us. Kuna mtu ambaye anaitwa Diotrephes ambaye akona roho ya aina fulani, na ndio inasababisha Yohana aadikie hili kanisa barua. Analiadikia kwa sababu huyu mtu anaitwa Diotrephes anataka kuwa mtu wa kwanza, anataka kuwa mtu wa kutajwa na watu mara mingi. Ni roho inapenda viti vya kwanza, ni roho inapenda awekwe mbele, na akikosa kuwekwa mbele sasa ataharibu vitu mingi. Na ni vizuri tuseme hivi, ni roho ambayo inatafutaga ukubwa. Roho ya Diotrephes akienda mahali akose kufanywa mkubwa, ukweli ni ya kwamba hata tulia mahali hapo,
ama akiwa na hiyo roho atasubua watu mpaka awekwe mkubwa. Ni kikundi cha wamama na mko na ile inaitagwa either merry go loud ama inaitwa mkutano ama whatever, wamama wanakuwa na kikundi yao. Na kama Diotrephe ni mmoja wenu kwenye hiyo kikundi, mkosa kumpatia sheo ya chairlady ama sheo ya treasurer ama sheo ya secretary, Diotrephe anakoroga hiyo kikundi mpaka kinavujika, na mpaka mnamuuliza kwani ni nini. Anahitaji kuwekwa katika hali ya ukubwa, na akikosa kuwa mkubwa, reality ni ya kwamba atasubua watu wote. Roho ya Diotrephe haishukui kitu kidogo, na hii roho ni contrary na vile Yesu aliongea. Maana Yesu alisema atakayetaka kuwa mkubwa katika huu ufalme wa Mungu lazima akuwe mdogo, akuwe humble, akuwe na element ya humility. Na neno la Bwana linasema ya kwamba ikafika mahali Yesu akaosha wanafunzi miguu, akawaambia, si mimi ndiye mkubwa wenu na mimi ndio nimefanya hivi, na basi inawapasa na nyinyi kufanya hivyo hivyo. Na kwa hivyo roho ya Diotrephe ni contrary na ya Mungu, kwa sababu Mungu anatafuta mtu ambaye ako na upole ndani yake. Mungu anatafuta mtu ambaye katika mapigo yake ya mioyo hapendi kukaa kwenye hapendi, yani akikosa kitu ya bere bado anashirikiana na watu wale wengine na wanafanya the best thing ama the way it was supposed to be done. Na ni vizuri tuangalie, Yesu alikemea Mafarisayo na Masadukayo, akawaambia, ole wenu Mafarisayo. Hiyo ni kitabu cha Mathayo. Mnapenda kukaa katika viti vya bere. Ni roho inasababisha hiyo. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanapenda kukaa viti vya bere. Unakuta mtu ni kwa sherehe maybe ya mazishi, amefika ameshelewa, akikuta hakuna kiti bere, anakataa na anakasirika. Anasema ya kwamba hamkuniheshimu, mlikuwa mnafaa kunitegea kiti. Na watu hawaku wanajua kwamba utakuja, na kwa hivyo unakuta ya kwamba umekasirikia watu bure. Na sio hiyo tu peke yake, unakuta ni kwa sherehe ya aina fulani, watu wameenda wameketi, alafu mwenye kutangaza watu, akitambulisha watu, anaasha mtu fulani. Akikuasha kama haja kutambulisha, unaigiwa na roho ya kusema fulani hafa, unamuingilia, unamtukana, unamnena maneno mabaya, na yeye mwenyewe hakuwa na hiyo ubaya. Lakini hii roho inajivishanga, mtu hajuagi kama ako nayo, mtu hajuagi kama hii roho inamuadama, hajuagi kama inamcontrol. Na ikianza kucontrol, jambo moja linapatikana katika maisha yako, ni ya kwamba ukikosa kuwekwa kwenye kiti cha mbele, utakorofishana na kila mtu. Na hivyo ndivyo Mafarisayo na Masadukayo walikuwa, ya kwamba wanapenda kukaa kwenye viti vya mbele. Yesu akasema ya kwamba mnapenda kuvaa maguo mrefu mpaka huku chini. Kwa hivyo roho ya Diotrephe ni roho inapenda kujionyesha. Na wakati mwingi, wakati watu wanajionyesha ya kwamba mimi nimekaa hivi, mimi niko hivi, jambo hilo halifurahishi Mungu sana. Maana mwishowe linaweka watu katika misingi ya kwamba unakosana na watu wengi, kwa sababu wakati mwingine katika sehemu za mbele ama sehemu za ukubwa haukuwa na nafasi ya kwako. Tizama mama ambaye alizaa John na James ambao walikuwa wanafunzi wa Yesu. Akamwendea Yesu siku moja akamwambia, nataka katika hiyo ufalme wako utakao kuja, hawa vijana wangu mmoja akukalie kiti cha mbele, mmoja akukalie on your right na mwingine akae on your left. Na alipoongea hivyo, Yesu alimwambia hilo jambo ni kama halitawezekana, kwa sababu tukikuweka hivyo, hizo viti sio mimi nimepagia vile zitakaa. Hizo viti ni Mungu Baba wa mbinguni ambaye amepanga. Ninapoongea hivyo, ninapenda ujiangalie ya kwamba hii roho ishakuingia. Ikikuingia utakosana na watu wengi, maana hata ukienda mikutano ya shule utapenda uweke ukitia mbele. Ukienda katika shughuli ambazo watu huwa wanaenda za kijamii, unapenda uwekwe mbele. Mkienda get together in a family, ukiwa na roho ya Diotrephe, utakosana na brothers, utakosana na sisters, maana utataka wakutabue kama senior wa hiyo family, kama mkubwa wa hiyo family, kama mtu mwenye pesa kwa hiyo family, na ili hali ndugu zako na dada zako. Roho ya Diotrephe inasababisha ya kwamba
ukikuta ya kwamba hujapewa ile position ambayo ulikuwa unataka, ama unataka kukaa ndani ya hiyo position, unakuta ya kwamba unakasirikia watu wote. Na hii roho ilikuwepo na ikashika mtu anaitwa Diotrephe, na ndio maana alifanya hizo tabia ambayo alifanya. Kuna wakati tulienda conference mahali, na kuna mtu ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili yetu tukiwa kwa conference. Kuna labels alikuwa atupatie. Unakuta ya kwamba hapei watu wote, na anawajua. Anapea hawa, anaruka huyu, anapea hawa, anaruka huyu, anapea hawa, anaruka huyu. So unakuta ya kwamba roho hii inakwambia uchague watu wa aina fulani, na ikikuingia hauwezi kuwa na marafiki wa aina yote. Kuna watu utachagua na uwakatae kwa sababu either hawana pesa, either hawajasoma kama wewe. Inakwambiaga uchague ile kitu iko finest. Hiyo roho inakwambia uchague ile kitu ambayo iko na quality ya aina fulani. Inakwambia uchague ile kitu iko juu, inakwambia uchague ile kitu imeinuliwa. Na hatari ya hiyo roho ni ya kwamba inasababishaga mtu aigiwe na kiburi. Maana kama hautawekwa mbele, inakwambia you cannot fit there. Na roho ya Diotrephe ilisubua kanisa la Kristo. Hii ni kukwambia kwamba ukiingia katika doa na umeingia ukiwa na roho ya Diotrephe, na wewe ni mama, unatakana uwekwe mbele siku zote. Kuna siku mtakoruzana na bwanako. Kwa sababu gani? Unataka bwana akusafu. Kwa sababu gani? Unataka mother-in-law akusafu. Kwa sababu gani? Unataka father-in-law akusafu. Hiyo ni roho ya Diotrephe. Na mtu yeyote ambaye anatembea na Mungu anatakikana akuwe mnyenyekevu. Ukose kujiweka kwenye hiyo level ambayo watu huwa wanajiweka maishani. Na ukigiwa na roho ya Diotrephe utakosana na watu wengi, mpaka kuna siku utakuta ya kwamba hauna rafiki katika maisha. Maana utakuwa unaona marafiki zako most of the time wanakumistreat. Na ukiigwa na hii roho ya Diotrephe utakasirikia watu wakikosa kukuaddress na ile jina ambayo maybe umeattain. Ni vizuri kweli kama umeattain jina ya doctor tukuaddress kama doctor. Ni vizuri kweli kama umeattain jina ya engineer tukuaddress kama engineer. Ni vizuri kweli ukiattain level ya pastor tukuaddress kama pastor. Ni vizuri ukiattain level ya bishop tukuaddress kama bishop. Ni vizuri ukiattain level ya any level ya honorable tukuaddress kama honorable. Lakini uelewe, ukirudi kwa kijiji, wazazi wale walikulea na wako kwa kijiji, hao wazazi wote, unapofika hawakuaddress kwa hiyo jina. Hata mimi nikifika nyumbani unakuta wananiita hata si ile majina nilipewa na wazazi. Wako na niki ni wamenipagia, na ndio wananiitaga. Wananiita fulani umekuja. Hata hawaniheshimu kama ni pastor. Sasa nikiwa na hiyo roho ya Diotrephe iniingie, nitasikia ni madharau wako nayo mengi. Na wengine si madharau, mlisoma na wao primary na haukuwa na hiyo title. Hata wakikusalimia hawana hiyo heshima kubwa ati ambao umepewa na watu siku hizi. Wanakusalimia kama mtu wa kawaida kabisa, na ni watu wa gishagi. Okay, wanaweza kuwa hawana hiyo knowledge kubwa, lakini roho ya Diotrephe ikikuingia, utawaskemea, uwasomee na uangalie chini, uwaambie wasome lebo na wajue wewe ni nani. Reality ni hii. Utakapofanya hivyo, uelewe kuna roho imekuingia na si roho ya Mungu. Roho nyingine ambayo ningependa kuongea kuhusu inaitwa roho ya Laban. Imeandikwa kitabu cha Genesis 31 and verse 4. Nataka tuongee kuhusu roho ya Laban. Alafu uone hii roho nayo ilikuwa inafanya kazi gani. Genesis 31, Biblia inasema so Jacob sent word to Laban and Leah to come out to the field where his flocks were. He said to them, I see that your father's attitude towards me is not what it was before, but the God of my father has been with me. Verse 6, you know that I have worked for your father with all my strength. Verse 7, yet your father has cheated me by changing my wages 10 times. However, God has not allowed him to harm me. Inaitwa roho ya kudhurumu. Laban ako na mtoto ya sister yake, dia anafanya kazi na yeye, mtoto ya sister yake. Laban ako na mfanyikazi kwake nyumbani, na huyu mfanyikazi ni mtoto ya sister yake Rebeka.
na mtoto ya sister yake Rebeka anasema baba yenu Laban amenidhulumu mshahara yangu mara 10. Na Laban hata akidhulumu anajua huyu kijana ameoa wasichana wangu. Kwa hivyo hii roho unaweza shindwa ni mtu wa aina gani? Number 1, Yakobo ni mtoto ya sister yake. Anajua kabisa huyu ni mtoto wa my sister. Number 2, huyu mtoto wa my sister ameoa wasichana wangu wawili. Kwa hivyo nikimtenda wema, nimetenda wasichana wangu wawili wema. Nikimtenda wema, nimetenda sister yangu wema. Na akijua hiyo Laban anamdhulumu mshahara yake, anamdanganya mshahara mara 10. Hii ni roho ya kudhulumu. Hii ni kusema ya kwamba ukiingiwa na hii roho ya Laban, watu wale wote utafanya kazi na wao, na wewe ndiwe boss, utawadhulumu. Fanywa foreman wa mjengo ukiwa na hii roho. Mafundi wale wote wataingia kazini, utawaambia tumekubaliana, nitawalipa shilingi 1000. Na kama hutaki mshahara ya shilingi 1000 uondoke. Na kwa sababu mafundi wanataka kazi, wanakwambia 1000 ni sawa. Ukienda kwa mwenye kazi unamwambia mafundi wangu wote wanalipagwa shilingi 1500. Na kwa sababu hajui anakubali. Kwa hivyo umeandika mafundi 10 na kila fundi utamdhulumu mshahara yake. Kila fundi unakula 500 juu na wewe unalipwa. Ni roho ya hii ya mtu ambaye anaitwa Laban imekuingia. Ukiingiwa na roho ya Laban, watu wale wote utafanya kazi na wao, utawadhulumu. Hiyo ndio ile kitu ilikuwa inafanyika na huyu mtu anaitwa Jacob. Lazima unyang'anya mtu, lazima utafute binu ya kunyang'anya mtu mshahara, lazima utafute mtu. Umeandika house girl na uko na roho ya Laban, ni nini itafanyika? Mwisho wa mwezi utamwambia ulivuja glasi 2 na ukavuja hii na yani unamhesabia vitu mpaka msichana na ameandikwa mshahara ile kidogo, unajua unamlipaga, unahakikisha umekata shilingi 3000. Paka zingine ukimlipa mpaka wewe mwenyewe unashindwa, sasa hii ni ngapi ninampea? Lakini haikusubui kwa sababu roho ya Laban hauwezi sikia vibaya ukidhulumu mtu. Wakati unanyang'anya mtu pesa, lazima umukate kitu. Na kado na kumukata, hauwezi kubali kumulipa yote. Na uko na yote, unamwambia unajua vile economy imekaa, na vile mambo inasoga, na vile tumefinyirika, unajua hali ni gumu pande zote, na sasa sitaweza kuwalipa mshahara yenu yote, na kwa hivyo kila mtu nitampatia shilingi 1500, alafu vile kazi inaendelea nitaona vile nitafanya. Nyinyi mjue tu siwezi wadhulumu, nitawalipa. Sasa unakuta Yakoba hakuna mtu kwako kazini ashailipo mshahara yake yote. Wanalipagwa nusu wiki hii, nusu hii ingine wiki hii. Yani kwako kila wiki mtu analipwa. Hakuna wiki haulipi. Na reality ni hii, unajua uko na uwezo wa kuwalipa pesa yao yote wakati mmoja. Na unajua mtu akilipwa pesa nusu nusu hawezi jisaidia. You know it. Umeniandika mshahara ya shilingi 20,000. Sasa umenilipa 1500 leo. Saade hii ingine 1500. Saade hii ingine 1500. Sasa 1500 ya kwanza nikalipa nyumba, hata haikuisha, nyumba ni 7,000. Nikaambia landlord next week nitakuongezea hiyo 2,000 nimalize. Wiki ya pili ukalipa hiyo, wiki ya tatu ukalipa hiyo. Sasa unakuta huyu mtu pesa yake yote imeisha. Siku ile atasema afanye kitu, hakuna kitu ataweza kufanya kwa sababu pesa yake yote, hakuna wakati itaruhusu ulipo pesa yako yote wakati mmoja. Inaitwa roho ya Laban. Roho ya Laban yani ukipanga kitu lazima upage na dhuluma ndani yake. Lazima upage kudhulumu mtu. Number 2, roho ya Laban inalazimishaga watu kuwa polygamous. Haikuwa nia ya Yakobo kuoa wanawake wawili. Alijua asubuhi Yakoba alipewa lesho. Alipewa Lea, hakuwa amepewa lesho, na yeye walikuwa wamekubaliana Laban, Yakoba nitakupea lesho, akapewa Lea. Ilisababisha Yakobo akuwe mtu wa wake wawili, na haikuwa nia ya Yakobo, ni kulazimishwa na system inaitwa ya Laban. Ukiwa na roho ya Laban unalazimishaga watu kufanya zile vitu hawataki katika maisha yao, na kwa sababu uko na power, sasa hakuna kitu kingine watafanya. Unakuta umelazimisha mtu ananunua kitu ambayo hataki, na unamwambia lazima
kwa hii kikundi, kama unataka kuwa mmoja wetu, lazima kila mmoja anunue kitu fulani. Sasa unanunulisha watu vitu hawataki. Kwa nini? Ni roho ya Laban ikikuingia. Unajifanya unapenda watu na kumbe hauwapedi. Anajifanya anapenda Yakobo kabisa. Mpaka Jacob akaangalia siku moja mahali tumesoma, akasema nimeangalia, ni verse 5 ama ni verse 4 ama ni 6. Akasema nimeangalia vile baba yenu ananiangalia, sivyo? Ilibidi Jacob asome macho ya huyu mtu. Ukiwa na hii roho, jambo moja litafanyika katika maisha yako, ni ya kwamba utakuta ya kwamba watu wakikuangalia, unakuta ya kwamba vile unaangalia watu makosa, na ni makosa makubwa. He said to them, I see that your father's attitude towards me is not what it was before. Anasema ya kwamba vile baba yenu tabia yake inanigeuka, sio hivyo. Amenilazimisha nioe wake wawili. Sikuwa na nia ya kuoa wake wawili. Unalazimisha watu kufanya vitu fulani ambayo hawataki kufanya. Umeandika watu na kuna product unawalazimisha ya kwamba mimi ninauzaga mafuta na hauwezi kujipaka mafuta mengine, na sisi tunauza hii product ya mafuta. Hii muelewe, hii mafuta ndio inawalipa. Sasa mpaka mmoja anakuambia, na hii mafuta mimi sisikiagi ikinuka vizuri, hii mafuta inaniharibikia gozi. Unamwambia acha kazi kama hutaki kujipaka mafuta ya kwangu. Sasa na hiyo mafuta unampatia si ya bure, mwisho wa mwezi utakata. Lazima kila mtu akate mafuta ya kujipaka hapa. Na unawakata kwa sababu ni roho ya Laban ikikuingia. Lazima udhurumu mtu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia, na wewe ukinunua pikipiki umpe Laban, hakuna siku atakuletea pesa. Ununue kagari ya taksi umpatie Laban, maana Laban si lazima akuwe ni yeye anaandikana. Hata wewe unaweza kuwa ndiye Laban na wewe ndio unaandikana. Utakuta na wewe ndio unapatia Laban pikipiki akiwa ameandikwa. Hakuna wakati atakuletea pesa yako. Lazima atafute kesi. Hata siku ile shule zinafungwa, maana wanafunzi wanakuaga wengi barabarani, siku hiyo magari inabebaga kubeba, na siku ile shule zinafunguliwa, Laban atakwambia ameshikwa na polisi, na hajashikwa. Lazima atafute kitu ya kukudhurumu. Hakuna vile unaweza kaa na Laban akose kukudhurumu. Lazima atafute kitu ya kudhurumu. Atakwambia hata nimeshikwa na polisi, na hajashikwa. Ni roho inakusukuma. Unakuta ya kwamba zile vitu unafanya lazima uhakikishe umedhurumu mtu. Ukishikwa na roho ya Laban ni kusema ya kwamba watu wale una kikundi maybe, ama kuna watu mnafanya biashara na wao. Sasa mwisho wa mwezi ama mwisho wa mwaka mnaketi chini kugawanya faida. Laban akiwa ndani yako, lazima udhurumu mtu. Umwambie, na sasa mnajua tulifanya hivi na hivi na hivi. Unaongezea gharama zingine za kwako, ndio at the end of the day pesa ile mingi ni wewe unashukua na hao wengine wanashukua kidogo. Ni roho ya Laban ikikuingia. Roho ya Laban si roho mzuri, na ninaongea hivyo ndivyo uweze kujiangalia kama umeshikwa na roho ya Laban tayari. Ikikushika hakuna wakati utaona Mungu. Utakuwa una tabia mbili. Ya kwanza, lazima ulazimisha watu kufanya vitu hawataki. Laban alilazimisha Yakobo kuoa wanawake wawili. Namba 2, lazima utadhurumu mtu yote mtakaa na yeye. Hata ukiwa mama, huyo mzee atapiga duru. Utapika nyama, uoshe sufuria na ukule na ukae hamukukula. Paka mzee anauliza, kwani imefanyikaje? Si nilikuwa nimesikia kama akabua ulinunua nyama ya kutega panya hapa na unangoja tukuwekee. Watoto wako walikula yote. Na si watoto, mama alikula na watoto na wakaosha sufuria. Sasa mzee anakaaga hivyo. Nini imesababisha? Ni roho ya Laban. Roho ya Laban ikiingia kwa doa, mzee atadhurumu mama, mama atadhurumu mzee. Roho ya Diotrephe ikikuingia, utataka kiti cha ukubwa by all means. Na kikikosekana, unakosana na watu. Ninakuambia hizo maroho mabili zikutoke na zisikuingie. Na kama uko nazo, upate ushindi katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Ninakushukuru Bwana kwa fadhili zako na ukuu wako. Ninaomba ya kwamba maneno ambayo nimeongea na watu wako iweze kuleta ushindi. Na kama kuna yeyote ambaye ameigiwa na hizi roho, ninamuitishia ushindi kwa utukufu wako. Na niko na imani kubwa ya kwamba mfalme wa amani, hakuna mtu atakuwa manipulated, na utawezesha watu wako kusimama imara na kuleta utukufu katika maisha ya watu wako. Ninaomba na yeyote ambaye amekamatwa na hizi roho zitamuondokea na atakuwa mshindi kwa utukufu wa jina lako. We bless you and we adore you because you reign. In Jesus name we pray. Amen. May God bless you.
Naitwa Pastor Raphael na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningekuomba utume support yako kwa hii program. Hii namba iko on your screen, 22288 7238# ni namba ya kanisa, itakutolea jina CFF ama Christian Foundation Fellowship, na ama pia unaweza tumia hii namba 0725000070. Pia hiyo namba itafika na utabarikiwa na Bwana. Na ninakuombea hizi maroho kama zimeingia watoto wako, bwanako, mke wako, na ama watu wale mnafanya kazi na wao, ziwaondokee ili muweze kupata ushindi katika jina la Yesu. Bye bye. May God bless you.